Bakiai. Jamani. Bakiai. Yaani mke wangu wewe una tabia kama watani wangu wa sukuma sana, umeelewa? Yaani yeye uko nyumbani, umenielewa mpote. Lakini unapanda basi anakuaga kwa nje, wasalimie huko sukumani. Mwanangu mwenyewe. Nimeminya eti. Anapiga mateke. Yaani mke wangu tumbo limekupendeza sana. Yaani utasema umekuwa samaki bunju. Au mtoto anashusha Jacobo mumu. Wewe sana bwana na matani yako. Mimi nimekuitia hapa kitu muhimu sana. Longa mwanangu. Kitu cha muhimu hapa ni kuhusu kwamba mimi nakaribia kujifungua na kadi umeona ndani kwamba mwezi unaokuja mimi najifungua. Kuni kashaanza kujigeuza. Anapiga mateke itakuwa tu ndo hivyo, afu kuna vitu vinanikatakata, ndio maana nikasema nikutaarifu kabisa kwamba kule hospitali nimeambiwa niende na pamba. Niende na kisu kama ilitokea emergency, sindano na ile kapeti. Wewe, sasa hii kapeti la nini? Ile kapeti unatandikiwa ukitaka kujifungua, lazima ulale pale juu ya ile kapeti. Usichafue vitanda vya watu, maana damu zinatoka nyingi sana siku ya kujifungua, lazima uwe na hela. Jamani, ma doctor haya sana. Kwa nini wewe wasiagizie mkeka? Afu ile mtoto atabeti. Jamani, mtoto haya sana. Mimi sipendi unajua. Wewe usijali, umenielewa? Basi wewe haina tabu cha kufanya wewe muombe subwana wa taala afanye shufa ya wewe hapo kuweza mimi kupata riziki niweze kukupa sana. Sindiye? Mimi nakuombea kila siku mume wangu, mguu wa heri, mguu wa kutoka. Basi tuombeane heri. Mimi Mungu akibariki mambo yatakuwa mswano. Sawa basi, wewe kazini basi. Kazi njema. Unajua unatekesha kama una makalio mawili. Kama uko na lazima. Yaani dadeka sana. Basi baadaye. Haya mume wangu. Sasa sadala. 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 Ukivata kidogo. Malizika. Unampa na mwenzio. Ulikuwa mwana methali. Nimesoma methali. Lakini nikapata bahati mbaya kufeli. Hivyo Mbaula. Mimi nikwambie kitu kimoja. Niulize. Hivyo macho yako wanaona kama mimi au macho yangu yanaona kama wewe? Macho yako yanaona kama mimi, macho yangu yanaona kama mimi. Wewe ndugu yangu ile kijini hapo naionaje? Kwa kweli, kwa kusema ukweli, dhaifu la kijijini kumu. Yaani maisha yamekuwa makumu mpaka nasema hivi, kweli sisi tutaboa kweli? Wewe sisi hatuli ndugu yangu mpaka tukalime vibarua. Na sasa hivi vibarua vimeadimika. Jua kali, jua kali. Nimeenda kule kwa yule mpalianta ananiambia, sasa hivi hata ukitaka kufyeka mashamba uwe na cheti cha form 6, kwa sababu unaweza ukaokota vitu vya Kiingereza walisahau wazungu ukavichoma. Hata jinsi hali ilivyo ngumu. Umeona Mbaula? Ndio. Yaani juzi nikaa ndani hapa nilikuwa nawaza sana. Hiyo nilikuwa natafuta tundu lako. Unatafuta tundu? Tundu lako nikawaza, tundu la Mbaula liko wapi? Nikakutafuta kote, tundu lako mimi sijaliona. Uwezi kuliona tundu langu, huwa nalibalance. Acha ushauri hapa. Tutafute mtaalamu. Mtaalamu? Wa nini? Wa ngoma? Sio mtaalamu wa ngoma. Tutafute mganga. Mkanga. Kuna wasemaga, kuna pete unatembeaga unakutaga mabango. Naonaka mabango. Wanasema hapa tunadhalisha watu. Tukifika pale, kitu ambacho tunatukifanya tunaomba mganga, sisi tumekuja shida sisi utajiri. Hatuumi tumbo, hatuumi miguu, sisi tunataka utajiri wa majini. Kumbe ndugu yangu tunaendelea kula mbilimbi na wakati kuna sehemu unaenda unadibua. Mahela. Unadibua. Ulia hivi tunakuwa matajiri wa kwa kila hivi. Twende tukatafute mtaalamu, tumepata tukatafute hela za majini, tukipata mahela tunataka kufanya kujenga magorofa. Soko hapo mimi elimu ninayo sema, naogopa. Nikisema elimu yangu kwenye hii nchi, watanipa urahisi. Sasa kugombea urahisi mimi basi nakuwa makamu wa rais pale, unapeleka Dodoma viti maalum. Utakaa lakini sasa yote kwa yote. Alafu sitoke mwaka 72. Nilikuwa nafanya kazi kiwanda cha mabati.
Ah, so mimi ilikuwa Crest Monitor mwaka 1953. Mlempe moja hiyo. Davu. Mm. Hapo tunatopoa ndugu yangu. Sasa cha msingi ninachokiona, twende. Hatuwezi kupotea. Kwa mganga apotei mtu, sikuna mabango. Unakuta bango la kwanza na ngusha nyosha kushoto. Utakuta mtaalamu aitwa Simba. Unaenda. Unaenda. Kulia. Unaenda. Juu. Unaenda. Unamkuta. Kwa mganga apotei mtu. Ujue gani ya watu ambao waganga wako mpaka Insta. Wana plan, ujue wewe Sadala una plan. Kwa hii hali lazima tutoboe. Mimi nilichaguliwa kuwa monitor. Ah. Wa darasa. Milembe moja hiyo inajulikana mamonita wengi wanachaguliwa kule. Ah. Sasa. Mm. Linalowezekana leo lisingoje kesho. Nifanyike leo. Twende. Weka panga njani. Ukaanza kwa mganga na panga sasa leo nimekukama. Atajua tunaenda kumletea habari za chinja. Hapo sasa toa utajiri. Ukasema nimekuja na panga nilicho wamekuja kunikaba. Kumbe anatunguli peke yake. Sasa hapa cha kubadilisha hakuna, twende. Tunabadilisha nini? Una nguo wewe? Hakuna. Hapa ndugu yangu hilo haya. Yani kwa kuja hapa ndugu yangu kiukweli kabisa lazima nifuate hapo principles zote. Umenielewa? Kuna yule bwana mdogo juzi alienda kusujudu kainama hivi. Umenielewa? Sijui kabaki na box. Lakini nikaona idea kashoifanya tayari. Umenielewa? Nisamee nilivyokuja hapa kwa hiki ninachokisema from now. Umenielewa? Ndugu yangu shemeji yako kule aje tete. Na unaona tayari muda umetimia, umenielewa, anatakiwa akachukue vifaa anunue. Umenielewa? Kwa hiyo nimekuja ndugu yangu uje unikopeshe sana. Kama 200 mwezi unikaangalie vifaa. Umenielewa damu yangu? Lingo. Eh. Hey. Kumbuka mimi ulikuwa mwa speaker anaweka nani? Weka nani? Ah, wewe niache, tumie mtu wangu tangia anamka asubuhi kashaneka sawa tayari. Kwa nini usiona kuingilia kazi ya mke wangu? Kwa hali nilikuwa nayo mimi niko tayari. Yaani wewe sasa unataka sasa sijajua kati ya kwa na mke wangu nani mke mkubwa nani mke mdogo? Wewe ndio utafanya chaguo wewe, ngoja wewe. Sijui cheni imekaaje. Wewe utajua tu kama ni cheni au dokta. Lingo? Na kudai bei gani? Wii kama kwa mahesabu ya haraka ni kwenye shida ni 280,000. Nimekukopesha 220,000. Sawa. Ndio. Unajua Lingo? Ndio. Watu wanasema kwamba hivi. Matatizo yanapomfika mwenzio, usimcheke. Hai, ni kweli. Lingo muone hapa kwangu hapa. Mwenye nyumba hapa mimi anandai kodi. Bwana naona kama tayari kama manyanyaso na hakosa. Nikasema mimi kesho asubuhi nidamkie kwako. Ili uweze kunirudishia hela yangu. Wewe unauelewa? Sasa kumbe nimekuta ndugu yangu na tatizo kubwa. Lakini pia kwa sisi Waislamu tulivyo, ukikuta kwamba mwenzio ana shida kubwa kuliko hata shida ya kwako, basi ni bora ukamsaidia mwenzio ambaye mwenye shida kubwa. Sasa Lingo sikiliza. Ndio. Mimi sina kudai 280,000. Ubinadamu, yani hapo moja tu. Nilipe laki hizo mbili tu. Alafu 80 ibakiwa kama deni ambao nimekukopesha. Lingo, mimi hapa watoto wangu tutawapeleka wapi na mke wangu tutawapeleka wapi na vyombo hapa nitapeleka wapi? Wewe hapa shida yako si mke wako mjamzito? Kabakiza siku tu. Sumenelewa? Yaani tunaweza kusema bakiza siku chache, si ndio? Ili alete mtoto duniani. Pakukaa mtoto wako ambaye anakuja duniani anapo. Mimi sasa hapa pia nimebakiza siku chache. Yaani mimi hapa niko kama mjamzito vile vile. Yaani kama ni vile, yaani ni vile vile pikipiki imechukua hata lakini unaweza kuwa na boxer au na bajaji. Iko hivi. Kwamba na mimi pia hapa watoto wanavotoka na mke wangu anavotoka naye, naenda kumweka wapi? Sasa na wewe hapo na mimi nikuulize swali moja. Na mimi ujauzito mke wangu nitaweka wapi? Sasa Lingo, mke wako anajifungua hospitali, mtoto amrudisha nyumbani. Na wewe mke wako sasa unaenda kutoa account benki unaweka nyumbani? Wewe mnazani unielewe. Wewe. Niache. Wewe useme wewe usubutu wewe. Ukali wako wewe utakutwanga. Una ukaacha uko. Acha dirisha. Wewe ndio acha dirisha. Wewe ndio acha dirisha. Bwana. Mimi msika dirisha. Watakataa ukilingua mwenye nyumba ndio kundai. Toka bwana. Abadidi. Badidi. Laki mbili yangu lete. Unajua umenitogesha wapi wewe? Lingo langu utatoa.
lingo langu utatoa. Lia uko fanya lingo langu utatoa. Lingo langu utatoa. Weti mtu eti mke wake, jamani, mke wake ni mjamzito. Mke wake ni mjamzito ambaye analeta mtoto duniani. Akishipokelewa pale hospitali watafurahia. Watapeleka mtoto paka nyumbani pa kukaa mtoto, mtoto mchanga anapo. Mimi hapa vitu vya mke wangu na vyangu mimi na mtoto wangu tunapotoka. Si tutalia sisi. Tunapeleka familia wapi?